شرط لأن نسمى وثبوتهما بنفسهما نكثبتي kwake hizo hofu mbili ziwe ni zenye kudhibiti katika mguu binafsihima zenyewe yani bila ya kuzifunga na kamba na mfano wake yani zenye ukiingiza mguu tathbutu zinafanyaje zinathibiti yani zinakubali mguu ukivaa zinakubali katika mguu na unaweza ukazitembelea hii ni sharti la nne kwa ikiwa haziwezi kudhibiti zenyewe mpaka uzivalie na kiatu kingine la yasihu almashu alayhima sharti la tano wa ibahatuhuma na uhalali wake yani ziwe ni za halali zisiwe za haram bimaana zisiwe za hariri zisiwe zimetengenezwa kutokana na hariri kwa mwanamume sasa amekatazwa kuvaa hariri au zisiwe za wizi na mfano wake sharti la sita wa taharatu ainihima na utahara wa aini yake yani hizo hofu mbili ziwe ni tahara zenyewe yani zimetengenezwa kwa kitu gani zimetengenezwa kwa ngozi tayari haya hiyo ngozi ambayo iliyotengenezwa hizi hofu mbili ilikuwa tahara au ni najisi sawa kwa kama ile ngozi ilikuwa ni tahara basi nafaa kupaka juu yake lakini kama ilikuwa ngozi ile ni najisi la yasihu ish almas'u alayhima kwa sababu gani kwa sababu ile aini yake ilikuwa najisi kwa haitakiwi kupaka juu yake kwa ni sharti aini khuffaini an takuna tahiratun shart la saba na la mwisho wa adam wasfihima albasharata na kutoonesha mwili adam wasfihima yani hizi hofu mbili zisiwe ni zenye kuonesha albashara mwili wako unapokuwa umezivaa miguuni yani mtu akikutazama asione miguu yako yani ile sehemu ambayo imefunikwa na hofu kama ana uwezo wa kuona ndani basi hiyo haifai kufanyaje kupaka juu yake fa bi alla yakuna shaffafan kwa maana zisiwe laini zisiwe nyepesi kiasi ambacho zinaonesha kwa ndani mtu akitazama hivi anaona mguu kwa haya ni masharti saba ambayo yatakikana yatimie ili kujuzu kupaka ala alkhuffaini wa nahwihima kisha baada ya kutaja shuruti hizo akaja kuelezea rahimahullahu taala muda wa kuanza kupaka juu ya hofu mbili na muda anaoruhusiwa kupaka muislamu faqala rahimahullah fayamsahu muqimu anaruhusiwa kupaka muqimun mtu ambaye ni muqim anaruhusiwa kupaka juu ya hofu mbili mtu ambaye ni muqimun yani asiyekuwa msafiri wa asin na mtu ambaye ni asi bisafarihi katika safari yake mtu ambaye ni asi bisafarihi kuna asi bisafarihi na kuna asi fi safarihi ni watu wawili tofauti huyu anayetajwa hapa wa asi bisafarihi yule mwenye kuasi kwa safari yake bimaana safara
biqasdi almaasiya, amesafiri kwa nia ya kwenda kufanya maasi, amesafiri kwa nia ya kwenda kufanya maasi. Huyu hukumu yake, pamoja na kwamba ni msafiri, la yatarakhasu biruhasi as-safari, sheria haimruhusu kutumia fursa anazoruhusiwa kuzitumia msafiri. Sawa sawa, yeye mtu huyu anachukua hukumu ya mukimu, anachukua hukumu ya mukimu, ya mtu ambaye sio msafiri. Ndio hapa imamu akasema fayamsahu muqimu, anaruhusiwa kupaka juu ya hofu mbili, na mfano wake mtu ambaye ni muqimu asiyekuwa msafiri, wa asi, na mtu ambaye ni asi, bisafari, kwa safari yake, yani ametoka nyumbani kwake amesafiri, nia yake akafanya maasi, huyu hukumu yake anachukua hukumu ya muqimu. Anapaka wakati gani? Min hadathin, kuanzia pale anapotengukiwa na udhu, baada lubsin, baada ya kuvaa hofu zake mbili. Hapa ndio muda unaanza, muda wa kupaka juu ya hofu mbili. Mata tabdau, unaanza wakati gani? Min hadathi baada lubsin, maneno mawili mafupi tu, min hadathi baada lubsin, muda unaanza pale tu anapotengukiwa na udhu baada ya kuzivaa hizo hofu mbili. Kwa anaruhusiwa kupaka mtu huyu yauman wa lailatan, usiku na mchana, anaruhusiwa kupaka usiku na mchana. Kwa muda unaanza wakati gani? Min hadathi, tokea pale anapotengukiwa na udhu. Mathala hapo naweza kawa umesoma na unaweza kutafsiri, lakini huelewi maana yake ni nini. Tayari maana yake, mfano mtu ametia udhu, udhu wake umekamilika wakati wa dhuhuri. Baada ya kutia udhu wake akavaa hofu zake mbili, sawa, amezivaa hizi hofu ala taharatin kamila, alaysa kadhalika? Bala. Akaendelea na ibada, akasali sala ya dhuhuri, na baada ya dhuhuri akaendelea na mambo mengine. Sasa wakati yupo katika ishtighalati zake, anaelekea alasiri. Tayari muda wa alasiri umefika, kabla hajasali sala ya alasiri akatengukiwa na udhu, fa ahdatha, akawa amefanyaje? Ametengukiwa na udhu. Huyo anatakiwa afanyeje? Aende kwenye kulateni akatie udhu tayari na hofu zake asivue, aende akiwa amezivaa, atie udhu wake, akifika kwenye kuosha miguu asivue zile hofu, au kama ni soksi asivue zile soksi, afute juu yake. Yamsahu alaihima, atapaka juu ya hofu zake mbili. Tayari kwa hapa ndio muda unakuwa mfanyaji umeanza wa kupaka. Min hadath, tokea pale alipo tengukiwa na udhu, akashika udhu, hasa katika kukamilisha udhu wake akapaka. Sawa, kwa kitendo cha kuchukua udhu ni baada ya hadath iliyomtokea. Kwa hapo ndio mwanzo wa kuanza kufanyaje? Almashu ala alkhuffaini, ambao kwa mithili tulioipiga ameanza kupaka wakati gani? Alasiri, si ndio? Kwa mtu ambaye ni muqim na msafiri ambaye amesafiri kwa nia ya kufanya maasi, ataendelea kupaka juu ya hofu zake mbili kuanzia hiyo alasiri alipopaka
magharibi, isha, atalala nazo, alfajiri, adhuhuri ya kesho, alasiri, wakati anatia udhu asipake, avue. Sawa sawa, azivue zile hofu mbili, aioshe miguu yake, kisha ingize tena. Akisha ingiza, asipake, yeye aendelee, atapaka tena min hadathi. Si mwaelewa? Tunaelewa? Hatha huwa maana min hadathi baada lubsi. Kwa atahesabu kwamba ameanza kupaka saa ngapi? Alasi. Basi mpaka kesho alasi. Kwa msafiri ambaye ana nia ya maasi na mukimu. Ama msafiri ambaye hakuwa na nia ya kufanya maasi katika safari yake, hukumu yake ndio hii anahitaji hapa mbele. Anasema rahimahullah, wa musafirun safara qasrin, yani wa yamsahu musafirun, na anaruhusiwa kupaka juu ya hofu mbili msafiri. Safara qasrin, safari ambayo anaruhusiwa kupunguza swala, lam ya'si bihi, safari ambayo hakukusudia maasi. Thalathatan, yani thalathata ayami, anaruhusiwa kupaka juu ya hofu mbili kwa muda wa siku tatu, bila yalihinna, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Mtu ambaye ni msafiri, safari ya halali, sio kuwa ya haramu, sio kuwa na kumwasi Allah ndani yake, anaruhusiwa kupaka juu ya hofu zake mbili au juu ya soksi zake na mfano wake kwa muda wa siku tatu, usiku na mchana. Sawa sawa, na hatotakiwa kuzivua isipokuwa pale ambapo utakujaona yale yanayobatilisha almashu ala alkhuffaini. Kwa hizi ni hali mbili, hali ya muqim na asi bisafari. Mtu ambaye ni muqim si msafiri, na yule ambaye ni msafiri lakini kwa nia ya kufanya maasi, anachukua hukumu ya muqim. Halafu kuna al-asi fi safarihi, mtu mwenye kufanya maasi ndani ya safari yake. Al-asi fi, bimaana mtu huyu nia yake ya kusafiri, amesafiri kwa nia njema tu, amekwenda kibiashara, amekwenda kimasomo, amekwenda safari zingine tu, siyaha, kutalii, safari ya halali isiyokuwa na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini ndani ya safari yake, wakati yuko huko, sawa, yupo China kibiashara, akajikuta anafanya maasi ambayo hakukusudia kwenda kuyafanya, huyu anaitwa kuwa ni al-asi fi, al-asi fi safarihi, sio al-asi bi safarihi. Ni maneno mawili yanabadilisha maana na hukumu. Kwa huyu ambaye anafanya maasi katika safari yake ambayo hakukusudia kusafiri kwa nia ya kumwasi Allah, wanasema ulama, huyu anachukua ruhusa, yani zile fursa anazoruhusiwa kuzitumia msafiri, yatarakhasu bihi, anaruhusiwa kuzitumia hata kama atamwasi Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema rahimahullah, falau masaha fi safari, lau mtu atapaka juu ya hofu mbili, fi safari, akiwa katika safari, thumma aqama, kisha akakatisha safari yake akawa ni muqimu, yani kabla haijapita usiku na mchana, kabla haujapita usiku na mchana, akawa ameghairisha safari akawa ni muqimu. Mathalan, wewe ni msafiri, umekwenda mkoa fulani tayari, sasa ukapaka kwa nia ya safari, kwa sababu wewe ni msafiri, kwa umepaka kwa nia kwamba utatumia fursa ya siku ngapi? Thalathata ayyam. Thumma aqama, kisha akakatisha safari yake akawa ni muqim, anafanyaje? Au fi hadhari, au akapaka hali ya kuwa ni muqim,
au masaha fi hadharin, au akapaka hofu zake hali ya kuwa ni muqim, si msafiri, thumma safara, kisha wakati wa siku hiyo hiyo akawa amesafiri. Huna nia ya safari, wewe ni muqim, ukapaka kwa nia ya muqim, mara umejiwa na taarifa za safari, ukapanga safari hali ya kushafanyaje, unakusudia ushapaka kwa nia ya kupaka kwa muda wa muqim. Au shaka fi ibtidai almashi, au akatia shaka wakati alipoanza kupaka, wakati alipoanza kupaka juu ya hofu zake akatia shaka, je, nilipaka hali ya kuwa nishaanza safari au nilikuwa bado sijaanza safari? Tayari lam yazid, hukumu yake anasema lam yazid, hatozidisha ala mashi muqimin, juu ya ule muda anaoruhusiwa kuutumia mtu ambaye ni muqim. Sawa sawa, kwa mtu huyu hukumu yake katika kupaka juu ya hofu mbili, ataruhusiwa tu kupaka kwa muda wa siku moja, yauman wa lailatan, usiku na mchana pekee. Baada ya hapo atavua, ataosha tena miguu yake, halafu ataanza upya kwa nia yake. Kisha akasema rahimahullah, wayajuzu almas'u ala jabiratin, na inajuzu kupaka juu ya jabira. Jabira ni piopio, zile piopio ambazo hufungwa watu wanapokuwa wamevunjika mifupa yao. Wanapokuwa wamevunjika mifupa, watu hufungwa jabira, ima iwe imetengenezwa kwa miti kama zile piopio za kienyeji, wale wanaounga mifupa wa kienyeji, ukienda umevunjika mkono au mguu, wanakufunga ile zile piopio zao za nini, za kienyeji, za miti, jabira. Au ikawa ni hizi za kisasa ambazo tunazofungwa mahospitalini, sawa, za simenti. Tayari imamu anasema inajuzu kupaka juu yake bishartaini, kwa sharti mbili. Sharti la kwanza, in kana wadaaha ala taharati, ikiwa atakuwa ameivaa au ameifunga piopio hiyo, ala taharati, hali ya kuwa yupo katika tahara, tahara ya maji. Na hili ni sharti la kwanza, kwamba ili aruhusiwe kupaka juu ya jabira ni sharti awe kabla hajavaa ile piopio yake, awe alikuwa katika hali ya tahara. Athani, sharti la pili, walam tujawiz qadara alhaja, hiyo piopio isiwe imezidi sehemu ya haja, yani isiwe imezidi sehemu ambayo inatakiwa ifunikwe, sehemu yenye jeraha isiwe imezidi, sehemu ambayo inalazimika ifunikwe. Kama itakuwa imezidi mahallul haja, sehemu ambapo pana haja ya kufunikwa, basi kile kilichozidi kina hukumu yake, hukumu yake anakuja kuitaja hapa mbele. Kwa sharti la pili, alla tatajawaza maudhi alhaja, hiyo piopio isiwe imezidi, imevuka sehemu ya haja. Bimaana mathala, mevunjika mkono, mevunjika hapa, tayari mkono umekatika kabisa, umeenda kwa daktari, anakuambia dawa ni kufunga piopio. Sasa wakati anakufunga, madaktari sasa hospitalini, simevunjika hapa, hawakufungi lile hogo lile mpaka hapa, simevunjika hapa,
basi ufungwe at least hadi hapa juu kidogo ya hapa palipofanyaje palipovunjika, ili huku kubakie wazi upate kupaosha. Lakini kitaalamu hawakufungi hivyo, kitaalamu hawakufungi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu akifunga hivi bado mkono utakosa support, utakuwa unauchezesha, na ukiuchezesha utachelewa kupona. Ndio maana lile hogo wanaanza kulifunga huko vidoleni kabisa huko hakadha. Kwa maana yake umevunjika hapa, sasa huku hiki kimezidi, kadhalika na huku kimefanya kimezidi. Ma hukumu ala zaidi, nini hukumu ya hivi vilivyozidi? Ndio hii anasema kwamba ni sharti hii pio pio isiwe imezidi maudhi'a alhaja. Tayib, anasema katika kumalizia, wa inja wazatuhu, na ikiwa hiyo pio pio imezidi au imevuka sehemu ya haja, au kana wadaaha ala ghairi taharati, au akawa ameifunga pio pio hiyo hali ya kuwa hayupo katika tahara, bimaana wakati amevunjika akachukuliwa na wahisani akapelekwa hospitalini hana udhu, wajaba naz'uha, itamwajibikia kuiondosha hiyo pio pio pale anapotaka kutia udhu. Kwa hiyo inatakiwa pio pio ifanyeje? Iondolewe. Hakuna zaidi. Ikiwa imezidi, manake hiki kilichozidi kikatwe, kifanyeje? Kiondolewe. Kibakie kipande hiki kilichoziwia sehemu alhaja. Tayari? Kadhalika na ukiwa ameveshwa ile pio pio hali ya kuwa hakuwa na udhu, inatakiwa iondolewe hiyo pio pio. Sasa ikiwa haiwezekani kuiondosha, anaeleza hapa, fa in khafa dararan, na ikiwa atahofia madhara, yani binaz'iha, kwa kuiondosha hiyo pio pio. Na hili ndio linalochukuliwa, kwa sababu siku zote kishafungwa lile hogo kulivua ni kazi, si kazi nyepesi, mpaka utakapopona au mpaka ukienda wenyewe wamekupa kama miezi mitatu urudi tena walivunje afu wakuangalie wakufunge lingine miezi mitatu mingine. Sawa sawa. Na kwa ikiwa mtu atakofia kuliondosha kwa sababu ya madhara, atadhurika, tayammama, atawajibika kutayammam wujuban, atawajibika kutayammam wakati anapotia udhu. Kila anapotia udhu mwishoni atayammam, ma'a mashin mawdhu'ati, pamoja na kupaka ile pio pio iliyowekwa, ala taharatin, hali ya kuwa akiwa tahara, mujawizatin mahalla alhaja, iliyozidi sehemu ya haja. Bimaana ikiwa mtu atahofia kuondosha pio pio, na ambayo hilo ndo hali halisi iliyopo kwa sisi ambao tushavunjika na tumepitia hali hiyo, kwamba haiwezekani kuondosha pio pio hiyo, wajibu wako kila unapotia udhu, unatia udhu viungo vingine vyote, na ukifika kwenye huo mguu unapaka, na kama pio pio wamekuvesha kama ni mguu mpaka pajani huko, basi unatakiwa upake pio pio lote lote, tofauti na al-khuffain. Khuffain ni kupaka jutu tayari, lakini pio pio unatakiwa upake jami'uha lote, unazungushia mikono yako hivi tayari. Kisha baada ya kumaliza kupaka, utaosha mguu wa kushoto ambao haujafungwa pio pio, au kama ni mkono kadhalika. Ukishamaliza udhu wako unatayammam, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo ukitayammam, hii tayammum hii inachukua hukumu au inaziba pengo
ya kile kilichozidi, inaziba pengo ya kile kilichozidi ambacho hakina haja, lakini madaktari wenyewe wamekizidisha kwa maslahi mengine. Au kama uliveshwa hicho kidude hali ya kuwa hauna udhu, hiyo tayammum inachukua hukumu yake. Mwisho anataja mubatilati almashi ala alkhuffaini, yanayobatilisha kupaka juu ya khufu mbili ni mambo matatu. Mambo matatu haya ndiyo yanayobatilisha kupaka juu ya khufu mbili. Wa anasema rahimahullah, wa in dhahara ba'du mahalli fardhin, iwapo patadhihiri baadhi ya sehemu ya fardhi, iwapo patadhihiri, yani iwapo pataonekana baadhi ya sehemu katika mwili wako ambayo inatakiwa ifunikwe na hofu zako hizo mbili, ikiwa pataonekana sehemu ya fardhi, au hasala ma yujibu alghusla, au mtu likampata jambo lenye kuwajibisha kuoga, min jima'i, kama vile jima'i wa nahwihi na mfano wake, mtu kakutwa na janaba, liannahu yujibu alghusla, au inqadat almuddatu, au muda wa kupaka ukao umeisha, siku moja usiku na mchana kwa mukim, au siku tatu kwa msafiri, muda ule wa kupaka ukao umeisha, batala alwudhu, udhu na kwa mfanyaji umebatilika, bimana haitasihi kuswali na hofu hizo mpaka uzivue, uoshe miguu yako, kisha ndio uswali. Kwa hizi ni mubtilat yanayobatilisha mashal alkhuffaini, kuonekana sehemu ya fardhi, au husulu ma yujibu alghusla, au inqidau almudda, kuisha wakati. Hizi natakiwa uzihifadhi na uzizingatie kwa ajili ya faida, isipokuwa jabira, pio pio haiishi muda, kupaka juu ya jabira, juu ya pio pio, au juu ya hogo lile, kupaka juu yake hakuishi muda wake, ataendelea mtu kupaka ila ayabraa, mpaka atakapopona. Kwa pio pio inatofautiana na khufaini, kadhalika na soksi katika muda wa kupaka. Sawa sawa, lenyewe ataendelea mtu kupaka mpaka atakapopona, kwa sababu hekima ya mtu kulivaa lile ni kwa ajili ya kumsaidia katika kupona. Kwa hiyo ataendelea kufuta pale mpaka atakapopona, akalivua, hapo ndio ataanza tena kuosha miguu yake miwili kama ni mikono, wa hakadha. Wallahu ta'ala a'lam. Tabaki hapa, maswali yenu haya pia nayabeba, insha Allah takuja kuyajibu katika darasa ijayo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanallah alhamdi, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Manhaj Online TV, Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.